everything you deserve. You deserve. Amina, tungependa kushukuru Mungu sana kwa maana ametuwezesha kufika katika nyumba yake siku ya leo. Asante sana praise and worship. Mnaweza kupumzika. Tungependa kuwakaribisha kama ni siku yako ya kwanza kufika mahali hapa, kuingia mahali hapa. Jihisi uko katika uwepo wa Bwana, umekaribishwa mahali hapa. Tuko na wanenaji na watumishi wa Bwana mahali hapa ambao pengine hawako siku ya leo lakini wametuma salamu zao. Kiongozi wa kanisa hili anaitwa Bishop Peter Randa, ako likizoni naye ametuma salamu yake. Mmezipokea? Amen. Na pia tuko na Reverend Zado Kangaya ambaye pia ako likizoni na ametuma salamu zake. Na kwa hivyo ningependa tu kuingia katika neno la Bwana usiku wa leo tunapoenda kuvuka tukiingia katika mwaka mpya. Mimi nimejawa na furaha kwa maana nimeona mkono wa Bwana mwaka huu. Mwaka wa 2021 nimeuona mkono wa Bwana. Nimeona ulinzi wa Bwana. Nimeona Mungu akinibariki. Nimeona Mungu akiniinua. Na najua kila mmoja wetu hapa ako na ushuhuda ya kwamba kama si Bwana ambaye alikuwa upande wako, maadui wako wangekumaliza. Lakini ni Mungu aliyeingilia kati na akakusaidia na leo tuko hapa pamoja na wewe. Almashauri kuu ya kanisa walionelea ya kwamba mwaka unaokuja timu yetu ikaweze kukua the ministry of reconciliation. Kama unaweza rudia nyuma yangu sema the ministry of reconciliation. Siwasikii vizuri. Semeni tena the ministry of reconciliation. Inamaanisha huduma ya upatanisho. Na leo ningependa kuongea kuhusu huduma ya upatanisho. Upatanisho kulingana na theme yetu. Tumemaliza mwaka wa 2021, tunaingia katika mwaka mwingine na tunahisi ndani ya mioyo yetu ya kwamba Mungu anatuambia ya kwamba mwaka ujao ni wakati wangu wa kupatana na watu wangu. Mungu angependa kupatana na watu wake. Na singependa kuchukua muda mrefu, ningependa tugeuke pale katika Wakorintho wa pili, tutaangalia mlango wa tano. Ningeomba tukaweze kusoma kuanzia mstari wa 14. Wakorintho wa pili, mlango ni wa 5. Tuanze kusoma kuanzia mstari wa 14. Tukienda mpaka mstari wa 19. From verse 14 to verse 19. Biblia nasoma kwa Kiswahili nasema, maana upendo wa Kristo watu bidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye alikufa, aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mpya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
na Mungu aibariki neno lake. Mungu tunaomba tunapoenda kusikia neno lako, ukaweze kutuguza, ukaweze kusababisha neno lako likaweze kukua hai ndani yetu. Tukaweze kutembea kulingana neno lako, na sifa na utukufu utakurudia wewe Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kuna sehemu ya Amerika mahali panaitwa Portland, Oregon. Huko ni sehemu ya Amerika. Kulikuwa na mama moja alikuwa anaosha vyombo. Na unajua pale Amerika wanaishi ndani ya misitu. Wanaishi ndani ya misitu wako karibu na mito. Na yeye huyu mama akiosha vyombo na akishughulika na mambo ya nyumbani, mtoto wake alikuwa anacheza hapo nje. Na akaona mtoto wake amecheza cheza hapo nje, na kidogo akatoa t-shirt akaingia ndani ya mto na akaanza kuogelea. Na ilikuwa ni jambo la kawaida kwa sababu wanaishi hivyo pale Amerika. Na alipokuwa akiendelea kuosha tu vyombo akimtazama mwanawe ambaye alikuwa anaogelea pale mtoni, akaona mwanake akaona akiogelea kwa haraka, kwa kasi, akipiga nduru. Na mama akaona akiangalia vizuri, anaona ni kama anaona mamba. Na akatoka nje kwa kasi, akakimbia akielekea mtoto wake. Na mtoto wake alikuwa anapiga nduru akijaribu kwa kasi sana kuogelea, akikimbilia pia mama yake. Na mama akaingia ndani ya maji na akamshika mwanawe na akaanza kumvuta. Lakini mamba tayari ilikuwa imefikia mwanawake na ikaanza kumfika, ikashika mguu yake. Kwa hivyo ikakuwa ni vita ya vuta ni kuvute. Kwa hivyo mama anavuta mtoto na mamba inavuta mtoto upande huo mwingine. Na wakati kulikuwa na hizo manduru na mambo kama hayo, kulikuwa na a certain farmer ambaye alikuwa anapita, na huko wazungu unajua wako na gun, kila mtu wako na gun. Na akaona hiyo, akakuja haraka na gun yake, akashoot ile mamba, na mamba ikaanza kukimbia ikienda hivyo. Na mama akaweza kuokoa mwana, lakini mwana alikuwa amelika mguu, kwa sababu unajua mamba akikuuma it is a very deep cut. Na kwa hivyo wakamkimbiza mtoto haraka sana kwa hospitali, lakini tunashukuru huyo mtoto hakuaga, kwa sababu mama alipambana ijapokuwa mamba ilikuwa imeshika mguu ya mtoto. Na kwa hivyo marafiki wake wa huyu kijana wakaenda kumtembelea pale hospitalini. Wakamuuliza, nani? Kulikuaje? Tuambie. Kulikuwa vipi?" Na wakamuuliza, tuonyeshe umeumia wapi?" Akawaambia, "Nimeumia mguu, lakini pia nimeumia mkono." Na akawaonyesha marks za mkono yake. Wakati mama alimshika, makucha yaliingia kwa mishipa ya mikono. Mama makucha zake ziliingia zikaleta mark. Na ilikuwa ni mark ya ukombozi. Ijapokuwa alikuwa na mark ya adui ambaye ni mamba, bado alikuwa na marks za rafiki ambaye ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, "Niko na two marks in my body. I have marks from an enemy and I have marks from a friend." Na leo ningependa kuambia ya kwamba pia sisi hapa, ukiangalia vizuri, shetani amekujeruhi, amekuandama mwaka nzima. Kuna wengine hapa, we are casualties of a war. Shetani amekufuata. Ukiangalia kupitia kupotoshwa kwako na shetani, kuna vitu umepoteza. Kupitia kupotoshwa kwako na shetani, there are marks that are visible. But I want to tell you today, ya kwamba pia Mungu, Yesu, he has left a mark on you. Kwa sababu ameamua
hata kuwacha kamwe. Sema amen. Huyu Yesu ameamua hata kuwacha kamwe. Na sema ya kwamba hata heri nife. Heri nife. Lakini ni kukomboe wewe. Shetani anasema na mimi lazima nikushike. Lakini Yesu akasema na nitapambana. Niko na max kwa mkono yangu. Kwa sababu Yesu aliamua kukufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Semeni amen. Na leo katika upatanisho, ningependa kutaja vitu vitatu ambavyo tunaona katika maandiko haya. Kuna mambo matatu ambayo ningependa kuyataja. Ukiangalia mstari wa 14 mpaka mstari wa 19 wa Korintho wa 2 mlango wa 5, unagundua ya kwamba Paulo ambaye ameandika kitabu hiki anasema ya kwamba kuna mambo ya upatanisho. Na ningependa kama unaandika, najua si wengi wametembea na kalamu na karatasi, lakini kwa wale ambao wametembea na kalamu na karatasi, tutaangalia maana ya upatanisho, number one. Number two, tutaangalia the process ama jinsi tunapatanishwa, the process of reconciliation. Tutaangalia the meaning of reconciliation, the process of reconciliation, na ya mwisho tutaangalia ni the ministry of reconciliation. Tutaangalia maana ya upatanisho, jinsi ya kupatanishwa na huduma ya upatanisho. Wacha tuanze na ya kwanza, maana ya upatanisho. Ukiangalia jina ambayo imetumika hapa ya upatanisho, maana ya upatanisho ni hivi, ya kwamba hapo awali kulikuwa na watu ambao walikuwa marafiki, lakini sasa wamekuwa maadui. Upatanisho utendeka wakati kulikuwa na marafiki hapo awali ambao wakageuka maadui na sasa wanaletwa pamoja. Na Paulo anasema ya kwamba wewe na mimi hapo awali tulikuwa marafiki wa Yesu. Tulikuwa marafiki wa Mungu. Lakini sasa kwa sababu ya mambo fulani kadha wa kadha tukafanywa maadui. Na ningependa nikuonyeshe kuanzia kitabu cha Mwanzo. Ukiangalia sitaenda pale kusoma kwa sababu ya muda, lakini wewe kama unaweza andika, andika Genesis chapter 3 verse 8. Mwanzo mlango wa 3 mstari ni wa 8. Utagundua ya kwamba hapo mwanzo wakati Mungu aliumba ulimwengu, mwanadamu alikuwa ni rafiki wa dhati wa Mungu. Unasikia kwamba Mungu alikuwa anatembea na anakuwa na ushirika na mwanadamu. Lakini kwa sababu ya dhambi, ambia jirani yako dhambi. Ambia jirani yako dhambi. Hapo mwanzo tulikuwa marafiki, lakini kwa sababu ya dhambi tukatawanyika, tukatenganika. Na kwa sababu ya dhambi tukakuwa maadui wa Mungu. Sisi ambao tulikuwa marafiki wa Mungu tukakuwa maadui wa Mungu kupitia Adamu. Adamu ndo alikuwa ni mwanadamu wa kwanza. Na kupitia Adamu tukafanywa maadui. Na ukiangalia Mungu anataka kuturudisha, anasema I was your friend. Lakini dhambi imekufanya tukaweze kutenganishwa. Ningependa uangalie maandiko kadhaa. Angalia pia Isaya. Kama una Biblia, angalia Isaya na mlango ni 50. Hamsini na moja. Hata si hamsini na moja, ni 55. Anasema amka amka jivike, mstari wa kwanza, amka amka jivike nguvu zako e Zayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako
asiye tahiriwa wala aliye najisi, jikungute mavumbi uondoke uketi Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Zayuni aliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Mungu anasema ya kwamba mumeenda mbali lakini nataka niwakomboe. Mstari wa tatu anasema mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Mungu angependa kukomboa watu wake ambao hapo awali walikuwa pamoja naye. Dhambi imefanya tukakuwa maadui. Angalia Yakobo mlango wa 4 mstari wa 4. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 4, hiyo ni James chapter 4 verse 4. James chapter 4 verse 4, ama Yakobo mlango ni wa 4 mstari ni wa 4. James chapter 4 verse 4, Biblia inasema hivi, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sisi ambao tumekuwa marafiki wa dunia, ukijiangalia unaona kila kitu ambacho dunia inataka wewe unataka. Na hawezi kuwa rafiki wa Mungu kama umekuwa rafiki wa dunia. Na Yakobo anasema hamjui, nyinyi ambao ni wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kwa hivyo watu wengi wamegeuka wakakuwa adui wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Unapopenda dhambi, unapofuata mambo ya dunia, basi unakuwa adui wa Mungu. Na Mungu anasema kupitia Paulo ya kwamba ni wakati wa kupatanishwa. Wale ambao walikuwa maadui sasa warudi tena wakuwe marafiki. Tulianza vizuri tukitembea na Mungu, tukizungumza na yeye, lakini dhambi ikatutenganisha. Sasa tumeelewa maana ya kupatanishwa. Wacha niangalie sasa upande wa pili, jinsi ya kupatanishwa. Maana ya upatanisho ni ya kwamba wale ambao walikuwa marafiki wakageuka maadui, wamerudi tena. Na tulikuwa maadui kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dunia. Na tunapatanishwa kwa jinsi gani? Tunapatanishwa kupitia Kristo. Kumbuka wakati Adamu na Hawa walianguka. Hapo awali, mwanzo bado, geuka pale katika kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu na Hawa walianguka, na ukiangalia Genesis chapter 3, ukiangalia jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaambia watu wake, akiwaambia mmefanya makosa, na akageukia mwanamke akamwambia umefanya nini hii? Tena akageukia nyoka. Na wakati Mungu aligeukia nyoka alimwambia hivi, verse 15, alipogeukia nyoka akamwambia hivi, mtaniseme kwa kizungu, I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. Anasema ya kwamba nitaleta uadui katikati yako na mwanamke, wewe nyoka, na katikati ya mbegu yake na mbegu yako. Na Mungu alileta njia ya kupatanishwa, na njia ya kupatanishwa ni Yesu Kristo. Unaposoma 2 Corinthians ambapo tumetoka, chapter 5, Biblia inatuambia ya kwamba verse 15 inasema, and he died for all, that those who live should live no longer for themselves. Hakuna mtu ambaye anaweza kupatanishwa na Mungu pasipo Yesu. Kama uko kando ama kama karibu na jirani yako, mwambie Yesu ndiye njia. Mwambie tena, Yesu ndiye njia. Njia ya kupatanishwa na Mungu ni kupitia Yesu Kristo aliyekufa msalabani.
Na kama hakuna yeyote ambaye atapokea njia hiyo, hakuna njia ingine tofauti. Yesu ndiye njia ya kuturudisha sisi ambao tulikuwa maadui wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Sisi ambao tulikuwa maadui kwa sababu ya kufuata dunia. Yesu alikuja kutupatanisha kupitia msalaba. Na wengine wanasema, mbona unasema Yesu ametupatanisha kupitia msalaba? Kwa sababu nyakati zile ukifanya dhambi kuanzia kwa Adam, Mungu akaleta provision. Akasema mtu akifanya dhambi ataenda tafute mwanakondoo. Mwanakondoo ambaye ni ana mawa. White, a very white lamb ambaye hana mawa, hana madoa doa. Na ukishapata mwanakondoo unamleta kwa kuhani. Na kila mara unafanya dhambi unaleta dhabihu, na mwanakondoo huyu atakufa kwa niaba yako. Unaweka mkono juu ya mwanakondoo, unasema dhambi zangu zile nilifanya, ile pesa niliiba, ile uongo nilisema, badala ya mimi kukufa, wacha huyu mwanakondoo afe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kila nafsi ambayo inafanya dhambi lazima ife. Every soul that sinneth must die. Kila mtu ambaye anafanya dhambi alikuwa anafaa kuuliwa immediately. Lakini Mungu akasema, ndo nisiue kila mtu ambaye anafanya dhambi kwa sababu atafanya dhambi. Nimewaruhusu watafute mwanakondoo ambaye hana shida yoyote. Na huyu mwanakondoo atakufa kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia sasa, Yohana alipokuwa akibatiza watu akasema, tazama mwanakondoo wa Bwana. Akipoint Yesu. Yesu akafanyika mwanakondoo wako, Yesu akafanyika mwanakondoo wangu. Na saizi yoyote ambaye anaamini ya kwamba wakati Yesu alikufa miaka kama 2000 iliyopita, alikufa kwa ajili yake, basi yeye ameokoka. Mwanakondoo imemuokoa. Na mwanakondoo wetu ni Yesu Kristo. Semeni amen. Na kwa hivyo Yesu alikuja kama mwanakondoo wa Mungu, na yeye akakuja kukufa kwa niaba yako, ndiposa wewe ukaweze kuishi. Na kwa hivyo leo tunasema tumeokoka kwa sababu Yesu alichukua nafasi yetu, akatupatanisha. Na kwa hivyo jinsi ya kupatanishwa ni kupitia Yesu. Na ningependa kumalizia kwa kutaja sasa huduma ya upatanisho. Tumeona maana ya upatanisho. Hapo awali tulikuwa maadui, hapo awali tulikuwa marafiki, tukageuka maadui na Mungu akaturudisha pamoja. Tukaangalia ni jinsi gani aliturudisha pamoja kupitia Yesu. Alikufa kama mwanakondoo kwa ajili yetu. Na ya mwisho ningependa tuangalie, tunapoingia katika sehemu nyingine ya maombi, tukiambia Mungu ukaweze kutupatanisha. Pengine kuna wale katikati yetu hawajapatanishwa. Na tungependa tukaweze kutoka mahali hapa leo kama tumepatanishwa. Tuingie mwaka mpya kama tumepatanishwa. Na ya tatu, tungependa kuangalia huduma ya upatanisho. Ukiangalia maandiko yanatuambia ya kwamba yeye aliyetupatanisha ametupa sisi ambao tumepatanishwa huduma ya upatanisho, the ministry of reconciliation. Ningependa kuambia kitu kidogo hapa kuhusiana na huduma ya upatanisho. Vitu viwili peke yake. Number one, huduma ya upatanisho hufanywa na wale ambao wamepatanishwa. Kama haujapatanishwa, hauwezi husika katika huduma hii. Lazima ukuwe umepatanishwa na Mungu ndio ukaweze kuhusika katika huduma ya upatanisho. Number two, huduma ya upatanisho ufanyika na wale ambao wako na mtazamo tofauti. Na ningependa uangalie tu hapa verse 16, nikimaliza na hiyo, 2 Corinthians
chapter 5 verse 16. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 16. Tukiangalia hapo, napendezwa na jinsi ambavyo Paulo anasema kwa kizungu. Kwa Kiswahili anasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Kwa kizungu inasema, therefore from now on we regard no one according to the flesh. Even though we have known Christ according to the flesh, yet now we know him thus no longer. Alafu napendezwa na verse 17, nasema, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Hawezi kupatanisha watu kama unawachukia. Hawezi kupatanisha watu kama mtazamo wako kuhusiana na hao ni mbovu. Na ndiposa Paulo anasema, hatutaki kuangalia watu tena kwa njia ya kimwili. Na nitawapa mfano kadhaa. Niwaambie kwamba hata sasa Mungu, kwa sababu anataka kujipatanisha na sisi, anatutazama katika dhambi zetu, lakini atuangalii kama tu wenye dhambi. Anatuangalia kama wenye dhambi ambao wako karibu kufanywa wawe watu ambao wamekombolewa. Samahani. Wenye dhambi ambao wamefanywa wawe ni watu ambao wamekombolewa. Na ningependa uangalie Isaiah mlango wa kwanza mstari wa 18. Isaiah, angalia jinsi ambavyo Mungu anakuangalia. Najua hapa leo si kila moja hapa ameokoka siku ya leo. Najua kuna watu wamekuja hapa siku ya leo kwa sababu ulisema moyoni, nitafungua mwaka ndani ya kanisa. Na umekuja tu kwa sababu ni dini. Unataka tu kukuja. Lakini najua pengine haujakata kauli kumfuata huyu Mungu. Sikia venye Isaiah anasema, Mungu anasema hivi kupitia kwa mdomo ya Isaiah, mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 18, anasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anaongea na wenye dhambi. Anawaambia, njooni tusemezane. Dhambi zenyu ni nyekundu sana, lakini zitakuwa theluji. Wakati Mungu anakuangalia wewe mwenye dhambi, wewe ambao umenisikia, wewe ambao umekuja leo kasema acha tu nivuke mwaka alafu niende. Niende tu shughuli zangu, niende kulewa, niende kufanya mambo mengi. Wewe ambao umenisikia siku ya leo, Mungu anasema ninataka tupatanishwe. Asante sana. Asante sana. Anasema njoo tusemezane. Usione ya kwamba dhambi zako ni nyekundu sana. Pana, mimi sioni dhambi zako zikuwa nyekundu sana. Naona nikiziosha dhambi hizo zikuwe safi kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu akaongea na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alikuwa ana wanaume watano. Lakini mwana wa Mungu hakuangalia uchafu wake. Akamwambia, nipe maji ninywe. Alimuona kama mwanamke ambaye ataenda akakaribu kombolewa. Na akajihusisha katika kuzungumza naye. Na akamuuliza huyo mwanamke, na wewe ni Myahudi aina gani ambaye unaongea na Msamaria? Na akamwambia, najua, nakujua wewe, nakujua. Najua hata huyo mume uko naye saa hizi si wako.
Na akamwambia, ah, na wakaanza conversation. Kwa sababu Yesu hakumuona kama tu malaya. Yesu alimuona kama mtu ambaye ako karibu kukombelewa. Na dhambi zake zioshwe. Na pengine uko hapo unasema, ai, mimi nimefanya makosa mengi. Dhambi zangu ni mbaya. Dhambi zangu ni mbaya zaidi. Lakini Mungu anasema, njoo tusemezane. Come, let us reason together. Mimi siangalii dhambi zako. Mimi naangalia usafi wako. Uko karibu kusafishwa. Na je, Zakayo? Zakayo alikuwa ni mwizi. Amepanda juu ya mti. Na kipanda juu ya mti, unaona kwamba hataki kujulikana na Yesu, hataki Yesu amtambue. Lakini Yesu akipita, kabla Zakayo hajaokoka, kabla Zakayo hajatubu, Yesu alimwangalia kama mtu ambaye tayari ametubu. Na ndiposa aliweza kumpatanisha na Mungu. Akamwambia Zakayo. Zakayo akashtuka. Eh? Akamwambia Zakayo, shuka. Leo mimi nitakuwa mgeni kwako. Mungu anapokuangalia wewe na mimi, hakusulutishi na haangalii dhambi zako. Habebi dhambi zako na uzito. Anakuangalia kwa macho ya kindani, anakuona wakati umeshasamehewa, wakati umeshafanywa upya tena, na wakati unatembea katika upya wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mazakayo wengi waizi. Lakini Mungu anasema hata kama wewe ni mwizi, ninataka ubadilike. Na ninakuja kwako. Ninataka kuwa na ushirika na wewe. Hata kabla haujakiri, bado ninakutambua na nimeshaona utakuwa ni mtu wa maana. Alafu baadaye wakati anasulubishwa, anakutana na wezi wawili. Lakini bado hawahukumu hao. Na ni wezi. Baadaye anaambia moja, leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. When God is looking at you, brother, sister. Ningependa nimalize na hiyo. Mungu anapokutazama leo, najua wewe umejihukumu. Unasema hata sistahili. Unasema mimi dhambi zangu Mungu ameshazihesabu, hajanisamehe. Lakini wacha nikwambie, Mungu hakumbuki dhambi zako. Kama umetubu leo hii, amua hautatoka hapa kama haujatubu dhambi zako. Kwa sababu utakapotubu dhambi zako hivi, Mungu hatazikumbuka. Na wala sisi hatutazikumbuka. Leo ni siku ya kupatanishwa na Mungu. Na hii huduma ya upatanisho inahitaji mtu ambaye ataangalia watu si kwa njia yao ya kimwili. Paulo kasema, hatuangalii watu tena kwa njia ya kimwili. Tunawaangalia kwa njia ambayo inaonyesha, tunawaangalia kwa njia ambayo wamekombolewa tayari. When I look at you, Pastor Mike, I don't want to look at you in the flesh. I don't want to judge you according to the flesh. I want to judge you according to your redeemed nature. Niangalie mtu ambaye amekombolewa. Semeni amen. Na sisi ambao tumepatiwa huduma hiyo, ndiposa tukaweze kufanyia watu huduma ya upatanisho, tuambie ijapokuwa muliweza kukua na hali ya kukosana na Mungu kwa sababu ya dhambi zenu, Mungu ako tayari kuwapatanisha kupitia Yesu Kristo. Mungu mpaka sasa anang'ang'ania maisha yako kama huyo mama. Mungu hata sasa anavuta, hataki upotee. Na napendezwa na ile wimbo kitambo tulikuwa tunaimba kwa kizungu, inasema God loves people more than anything. Wacha niwaimbie tu kidogo. Ilikuwa inaenda hivi. God loves people more than anything. God loves people
More than anything, more than anything, he wants them to know he'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. Mungu anapenda watu zaidi ya kila kitu. Na nasema heri afi badala aone umepotea. Leo Mungu angalii makosa yako. Anajua dhambi zako ni nyekundu. Lakini leo anasema njoo, nitaziweka ziwe ndakuweka ndakuosha uwe msafi kama theluji. Ngependa tunapoinamishwa vicha vyetu, as we bow our heads, tunapotambua ya kwamba kweli tumetenganishwa na huyu Mungu kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini leo tungependa kumrudia huyu Mungu. Na uko hapa unasema ungependa kupatanishwa na Bwana. Kuna kitu ambayo imekutenganisha na yeye na ni dhambi. Lakini Mungu anasema niko tayari tusemezane. Niko tayari kukuosha uwe msafi kama theluji. Na kwa hiyo naomba tafadhali, kama uko hapa na hautaki mwaka huu uishe kama haujapatanishwa na Mungu, inua tu mkono. Ningependa kukuombea na kwamba ukaweze kumpokea Bwana, ukaweze kupatanishwa na yeye kupitia Yesu. Useme Mungu, kama ni Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, kama tu ni kumwamini, basi niko tayari kumwamini diposa nikaweze kupatanishwa na wewe. Haujawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini leo uko na fursa ya kupatanishwa. Inua mkono yako, tungependa kukuombea. Kwa hapa hakuna aibu, usiogope, usiaibike, usiaibike. Yesu anasema wewe njoo vile ulivyo, niko tayari kusemezana na wewe. Je, kuna yote katikati yetu ambaye hajapatanishwa na Mungu na leo uko tayari kupatanishwa? Tungependa kukuombea. Inua tu mkono popote ulipo. Kuna yote? Mwaka huu usiishe kama hujapatanishwa na huyu Mungu. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nimepoteza miaka mingi, sasa narudi leo, narudi, narudi kutoka mbali. Ewe Bwana, sasa unikaribishe, sasa songea mtini pako, ni safi kwa damu ya Kwa kwako. Thank you.
Basi tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Najua katikati yetu Bwana kuna watu ambao bado hawajapatanishwa na wewe. Kuna watu bado hawajakubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini leo Bwana wangependa kupatanishwa tena na wewe, wakaweze kuwa na uhusiano, wakaweze kuwa marafiki wako tena. Ni ombi langu kwa Bwana utawapokea. Jinsi ambavyo umesema Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 ya kwamba Bwana uko tayari kusemezana na hao. Ni ombi langu ya kwamba utaweza kusemezana pamoja nao. Kwa maana nahisi ndani yetu kuna watu ambao hawajaokoka. Ningependa kila mmoja wetu sisi sote kwa pamoja turudie hii ombi nyuma yangu. Sema Mungu Baba. Mungu Baba. Kila mmoja wetu sema Mungu Baba. Mungu Baba. Leo. Leo. Nimetambua. Nimetambua. Ya kwamba ni kupitia Kristo. Ya kwamba ni kupitia Kristo. Ambaye alikufa msalabani. Ambaye alikufa msalabani. Na akafa kwa ajili yangu. Na akafa kwa ajili yangu. Kwamba ni kupitia yeye. Kwamba ni kupitia yeye. Ninaweza kupatanishwa na wewe. Ninaweza kupatanishwa na wewe. Nisamehe. Nisamehe. Natubu dhambi zangu. Natubu dhambi zangu. Na naamini. Na naamini. Kwamba wakati alikufa. Wakati alikufa. Alinifia. Alinifia. Nipokee Bwana. Nipokee Bwana. Nikumbatie. Nikumbatie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Nimeomba na kuamini. Niombi langu Bwana ya kwamba kwa hawa ambao wamekiri wakimaanisha wakitubu dhambi zao, kwamba utawarejesha, utawapokea, utawasamehe. Majina yao utayafuta na kitabu cha mauti na uyaandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo Bwana tunawatangaza wale ambao wamewekwa huru kutokana na dhambi na mambo yote ovu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kila mmoja akaseme amen. Pigie Bwana makofi tunapokaribisha Pastor Mike. Amen.